bendera ya Ruto, nimeona kwamba amewakilisha mwananchi Hustler Nation, nimeona alama ya wheelbarrow na ameweza kuonesha alama ya yellow na kwa hakika imehusu mwananchi wa kawaida na tunashukuru kutana na tunamuombea rais anayeondoka Uhuru Kenyatta amani anapostaafu na pia tunashukuru kwa handing over ambaye ilikuwa peaceful na transition ambaye ilitufurahisha kama wananchi wa Kenya. Mimi nikisema iko sawa tu hivyo venye ameweka kutuonyesha ukweli, ametuweka maslas kwa planning yake juu sasa yellow ni kala yake na wheelbarrow iko hapo, ametujali, ametusikia, ametuweka hapo, iko sawa. Mimi ndio kitu tunataka, tuko tunataka kuongozwa na watu wenye wezi tuona. At least hustler wenzetu wako mbele, tuko chonjo. Ninashukuru sana kuona hiyo bendera ambaye imepewa mheshimiwa William Ruto. Ni kumaanisha anatuchali sisi kama maasra. Namba 2, sisi tuna matarajio makubwa sana na huyo mheshimiwa kwa sababu tumekuwa na yeye tangu mwanzo akianza kampeni zake. Sisi kama vijana wa bodaboda tumekuwa katika misabara yake, tunamuomba sana akiwa ameketi katika kiti yake atukumbuke sisi hasa vijana wa bodaboda, asija akatusahau kama vile tulikuwa tumesaulika na hizo serikali ambazo zimepita. Asante sana na Mungu ambariki na Mungu amulinde. Na pia hiyo petroli bwana atuangalie sana kwa sababu hiyo ndio kitu imetuumiza sana sisi kama maasura hapa chini. Alafu ugali pia siku hizi atufuri maze. Huyo mheshimiwa akiwa pale kwa ofisi atukumbuke sana kwa hiyo ugali kwa sababu hiyo ndio kitu ya muhimu. Tukiwa na hiyo, hii ndudi tunaweza sukumana naye. Si ni hivyo wazee?